wa mke wa Raston. Tukuna wote Raston pia kundani ya nyumba kwenye mambo mshindo round hii hapa tatu ambapo leo Crystal anakuja kwa ajili ya kuweza kutambulisha kazi yake mpya ambayo atakuwa anaizungumzia muda sio mrefu. Nika na imani kwamba uko vizuri na pia unazidi kufurahia kile ambacho tunakupatia. Katika mpango bomba wa mambo mshindo Radio Citizen SMS yetu ni 22106 ama pia unaweza kutumia 22106 ama hashtag ambayo ni mambo mshindo. Big up sana kwa wale wote ambao washatazama hapa ndani. Kuna jamaa anaitwa Levis. Asante sana Levis pa. Kwa kwenye mseto na furahia mahojiano ambayo yanaendelea kwa sasa hivi kati ya Raston pamoja na mke wake ambaye ni msanii pia anazungumzia Kristo. Ladies and gentlemen, stand by Raston right here pamoja na Kristo ambao wako hapa ndani kwa ajili ya kuweza kuja kujizungumzia kuzungumzia maisha yao, ndoa yao, lakini kikubwa ni kuweza kuzungumzia kazi yao mpya. Usiniache, ndio jina la kazi, kwa hiyo stand by. Unafuata kila siku mambo mseto ni moto. Naweza enda kurecord muziki yangu. So ndio siku akatu actually si tulikuwa tunajua over Ted Josa. Yaani ndio siku tulikuwa tunajua studios mingi. So this lady akatuambia anatupeleka kwa Ted Josa. Sasa si tujui Ted Josa, tujui mimi nimetoka Kikuyu, yani mimi sikuwa najua. Mimi sikuwa natembea. Nilikuwa msana wa kanisa nyumbani. Sasa akatuambia anatupeleka studio. Si tunajua tunaenda kwa Ted Josa. Kumbe anatupeleka wapi? Lamsta. Anatupeleka Lamsta. Ndio siku ile kwenda. Studio ya Rafa. Ilikuwa Bull Swing, ilikuwa. Ilikuwa ndo Bull Swing Entertainment. Sasa. Sasa hiyo time ile alipeleka huko, akatuambia studio ndio hii. Tukaambia hata tungoje Ted Josa basi. Rafa nakatikia mimi mwenye sijaona. Okay, kulikuwa ushamsikia Rafa mbito. Sasa unajua nilikuwa napenda worship style of music. So hizi kelele zake ulikuwa unajua? Nilikuwa nazijua tu, lakini not really. Ulikuwa unazijua kama kelele yani? Yes, exactly. So sasa kelele. Yeah, so mimi kumuona mimi sijua ni yeye. So akakuja. Sasa kumbe huyu msana ametuenjoy, sisi tunajua tunaenda kwa Ted Josa. Tunaenda kwa Rafa. Echo, yeah, both recording. So vile nilienda nyumbani ndio naambia rafiki zangu, ah, nimetoka kwa studio ya mtu Raston. Nasema, ah, Raston niko zile, Raston. Kumbe sijua ameimba mwiki. Hapo ndio tulibi. Okay, so that was the first time ulipomua. Raston, the first time ulipomuona uje. Kwanza alikuja kama. Ngero Mike. Sasa wewe ndio utanishoot nikiongea. Haya. Sasa mimi nitaongea ukweli. Hiyo time mimi nakumbuka nilikuwa naishi Buruburu. Na nilikuwa naishi upstairs na studio imekuja downstairs. Sasa mimi nikakuja nikaona kuna mtu amekuja kurecord na anataka kujoin Nairobi University. Sasa cha ajabu bwana ameletwa na akaletwa na babake. Sasa ukitaka kuona zaidi uwezi, mzee anakutazama zile jicho na tusizoeane bwana. Sasa inabidi pale sasa mimi nikamintroduce kwa producer. Wakati huo nilikuwa na producer ipo, nilikuwa na producer anaitwa Mike na pia nikidhani Dr. Eddie. Hiyo time, sivyo? Sasa mimi nikawa introduce. Sasa nikasema, hey, ule baba mzee mkali kweli. Sasa mimi nikatoka pale na nikachoa kifanya production. Lakini sasa kenye nilikuwa najaribu kufanya ni ku make sure project azishi. Oh, haya narudi. So, ngoja, kwa hiyo the first time ulipomola uliona bibi. Niliona hapa nikupoa. Aliona kitu kama kipoa. Nikasema hapa hii project. Dema alikuja na babake. So, aliona ni msichana mzuri but akapanic. So, hakuweza kutupa mikukio yote ya sumu. Ilichobidi afanye ni kuweza kumpatia ito session nyingi ama ilikuwaje? Ilibidi intro record miezi sita. Introduction ni wimbo mmoja. Wimbo mmoja ikabidi sasa inafika mahali nitakana mastering. Mazee inabidi stima zinapotea. Kumbe nimekanyaga waya. Ile akae. Ile akae. Anaambia your next appointment is Wednesday next week. So hii ndio level kama how long? Ako hapa. Acha aseme. Akaanza kuonyesha madrama.
anakuzungusha. Mimi hata sikuwa naelewa. Unajua this is my first song. So sijui sijaelewa studio production inaenda vipi. Sasa nika realize wimbo mmoja na kuja mara ya kwanza na ambao tu change key, tuna change one song ili record for 1 year. One song, 1 year. 1 year. And hey. Until my dad is called, hey! Hini ngoma gani na ngoma gani sasa hiyo? At 1 year, my friend. Hii project ni aina gani? Akaanza, ai kwani hii wimbo haishi. Nikamwambia hata mimi sielewi lakini. Kumbe. Na ambao mastering bado. Hey, kweli nilirudi studio for 1 year. Nikirekodi wimbo mmoja. Karibu ni give up. So, hii time yote, Rafa alikuwa ameshaanza kuonesha dalili kwamba anakupenda. Okay, Rafa alikuwa nani confused kwa sababu akikuwa na event. Wajua mimi sikuwa namuelewa, na sikuwa najua ati ni mimi big artist. So, siku moja aniambia tuko na ako na show iko Crusade iko Roma. Miss Denda show kubwa, yani nilikuwa kabisa naive. Not exposed. Sasa kwenda na hiyo show. Nashangaa. Mbona watu wana crowd gari yake wanafuata nayo wakienda nayo na shindwa hii inaendelea hapa. So later on akipanda stage naona watu wana wave watu wa, so nashindwa okay. Well still bado I get to me cause unajua sina interest na fame, sina interest. Sijui much. Wewe ni talanta yako. Yeah, so mimi nimekaa tu ku perform. So unaona anakuita after event, anaku appreciate. So mixed signals sa zingine ako yani ake alinichezea vizuri. Alikuchezea mind vizuri. Vizuri. So the first time alikwambia kwamba anakupenda like. Tuwa tuende commercial. Ngoja hakuna commercial. The first time Rafton alikwambia anakupenda. Alitumia words gani na njia gani na ndiko wapi? Well, after session akaniambia kuna vile notice na ananiambia sawa jua tujajuana for long so naweza taka tukue friends tujuane more tuone kama we can be compatible sawa unajua because ako macho ako nishinda and then niko ile point ya you see when you're young una look up to mtu mature so for you it's very interesting and ako ni approach in a way that will make uncomfortable. Oh, alikuja na heshima. Alikuja na heshima akaniambia mimi ni musician, that's my career, cause unajua mimi sasa sijaelewa bado muziki, niko kwa muziki lakini bado mimi nasoma, bado niko na I was a naive girl. I didn't know much. Sasa alikuwa kuku. Sasa unajua nakuja studio lakini but mimi bila nimelelewa sitaki kuingia kitchen. Oh. Sitaki ku sasa zingine anaenda town, atanipita na gari na hata siita ni bother. Cuz yani na thank God mind yangu ilikuwa nimeraisiwa in a way I didn't have sikuwa na tamaa ya vitu za life. That good. Was. Sasa hapa ni Rafton alijua nimepata BB. Demo ambaye hana tamaa. So Rafton nakuja kwako. Asante. Huyo demo alikuangaisha. Aliniangaisha mbaya. Lakini unajua Simba akinyemelea anafunga jicho moja. So ulifanyaje? Timing my friend. Timing. Nikajua nikikuja na ile kubuya kwangu ati kama Rafton I'll scare away. Lakini nikaona ni demo wa church. Demo yangu. Dem naive nasikiza tu kama ni muziki ni ya kanisa na ni ya kanisa hivi. Ukajua nimepata bibi. Eh nikajua hapa nakwambia akiingiana watu watashangaa. Anyway, ladies and gentlemen, hapa ni mambo mseto ya komenge ambayo utakuwa unafahamu baadaye usio kwamba Kristo ana kazi yake mpya ambayo anaiachia. Hii kazi itakuwa inadondoka hapa kwenye mambo mseto for the first time, so sit back, relax and wait for it. Mambo mseto round ikiwa ni ya tatu. Lili tutapepea, najua imekaribia, na isi mafika. Sitakuacha, usiniache. Pendwa wawili, wapenda nao wawili. My favorite actually. Unajua siku zote huwa nasema hapa ni wana enjoy sana kumfanyia interview Rafton kwa sababu huwa anacheka sana. Kwani?
na leo mpaka flash utanike instrumental nipigie wifi yangu hapa freestyle ya love song. Eti, sawa. Usicheze bana. Na kwa nini unapenda kucheka rafu tunakiwa kwenye studio? Kwa nini bana? Okay, mimi namjua kama mtu mmoja fani sana rafu. Kristo wewe ni huyu ni mume wako. Na wewe ni mkimya ili mtu mmoja yuko kila mahali. Na anaongea sana. Sana. Wanasema kama ulivyosema kwamba vitu ambavyo vina tofautiana ndio huwa vinaishia kwa pamoja. Like terms, like zito, like pause. Zina attract. Like zina repair. Mm. Sasa kuna vitu gani ambavyo hatujui kuhusiana na ujana? Mbali na ucheshi ambao yuko nao. What is the other thing about hatujui? The good thing, kwanza. The good things. What makes him stand out as a husband? He's very helpful. Hata jikoni? Na wakati nitaka chini atapika kila kitu mpaka aniandalie, aniletee nile kwa sababu wakati mimi nimechoka. Kama anakupikia? Atapika kila kitu, nile tu nikirudi jikoni nitashangaa. Lakini wakati mwingine pia ni atanioshea hata vyombo, yani. Oh really? Rafu anaosha vyombo? Atanioshea kabisa. Bila ngoja, bila kulalamika, ile by choice ile kwamba anafanya kwa upendo. Kuna wakati anaweza mkata kabla niamke. Na labda niko nimechoka jana usiku na kuja napata amenisafishia kila kitu nikiingia jikoni. Oh really? That is one. Kingine ambacho kinafanya astaza. Nataka tu nitatu. Flash amedua. Bravo. Kingine? Well, secondly, he's very nasemaje? Huwa hamaini kunishika mkono. Mbele za watu. Kiona Kiona TV lazima nimsongee karibu. Yaani Mkeshifani, how many years now when you married? 6 years now. 6 years but life inakuwa fresh. Yaani anai... Yes. Unajua pia yani, mimi. Yaani anakaa anazidisha. Watu wengine miaka 6 wanaanza kukua kambali. Mwingine anaangalia TV akiwa huko, mwingine akiwa. Hiyo sasa kusema kweli. As a woman. Yeah. Ni kitu yenye na value. Kwa sababu he's very very warm. Yaani ushajua najua watu wenye wanasema ai bwanangu nikimsongea kila saa. Anapanga. Sasa yeye hata nikikaa pale ananiambia kuja ukae hapo unafanya nini pale na ni oh, every really? Day kila siku. Kila siku. Ndio sasa hata kama mkona come may disagree on something it last for long cause something is extremely off. Unajua? So I think you're a part of the reason yenye inatusaidia kwa marriage. Because mta disagree and there, lakini mshazoea. Kaa pamoja. Mnasuluhisha haraka. Na unajua mimi naweza taka na yeye labda hataki. Na unajua kama if the man is not cooperating, huwezi mforce. But yeye akikuita there's a way inakuguza moyo kama mwanamke. That's right. Huwa na jam? Ana jam. Akijam yeye hufanya nini? Rafu na kio amekasirika kabisa sana mimi. Kati ya anafanya. Sasa tunajua na